Kwambo. Si nimefurahia sana kukanyaga airport juu yako. Kweli. Sana mama aki. Usome hivyo hivyo. Sasa umerudi. Huku utie bidii sana kwa masomo. Nataka usalimie kila mtu huku. Ai mama. Kila mtu. Baba kama huyu. Ah, niaje. Niaje mambo. Hey. Ndio huyu ambao sasa unasikia ngawambo. Niaje. Ndio mnatokea. Eh, na mko smart sana. Sana tumetoka hapo. Tumetoka hapo. Na by the way mnaweza kaka kiasi. Unamlemekwa na baba. Ametoka maji. Naona kupikia kuku. Ai mama. Eh, nakupikia kuku. Aki, no please. Sasa babako je atasemaje? Eh, babako si atafurahia. Ah, mama Njoki. Habari zenu? Poa sana. Kwambo? Ndio mama Njoki. Tabu msalimie. Mambo. Kwambo, pole pole hata kama umetoka maji. Ah, ametoka maji mama. Yes, ametoka maji. Ndio umetoka kumchukua. Amekuwa mkubwa. Eh, wambo. Ambia nti yako asante. Asante. Na kwa mtu. Asante. Sawa. Hai mama. Twende, twende tukiwasalimiana. Wambo, ah, wambo acha kuja. Wambo. Tutaonana. Acha kwanza nifikishe mto hii home nikampikie. Dadi ya peruga goko. Wambo. Wacha ona leo. Ndio tunaenda chakula kama hai. Muzaji. Ah, tani. Hapo mbali. Ndio ni ya kienyeji ama? Ini ya kienyeji. Oh, mbao? Ni mbao. Kati ya raka raka, tuko na raka. Unajua ametoka maju? Ah. Yeah, ametoka maju. Ni mtoto wangu anaitwa Wambo. Wow, mrembo? Yeah, Wambo, unaona mtu wa maji? Nafanya ni mbao na ya ni mbao. Anakuanga hivyo, ni kuka maju. Kuka maju? Yeah, alikuwa maju. Ametoka Dubai.
Kuchibanya. Acha kuchibanya mtoto. Sasa utaki wajue. Hata umenipo sasa. Kwenye kwa nyumba na sikufiki kukua nyumba na mama. Ame toka ni ukweli. Ni masomo tu. Sasa unajua wako alishindwa na masomo. Wacha utie umetoka majuu. Hawa chasikia. Umetoka Dubai.